Mashindano ya Chapa Dimba yanayosimamiwa na kampuni ya Safaricom kukuza vipaji vya soka hapa nchini Kenya yalielekea katika mkondo wa Nyanza. Leo ilikuwa ni mechi kadhaa kule Kisumu, na habari wetu Dennis Otieno alikusanya baadhi ya taarifa na ni hizi hapa. Game imekuwa poa na pia opponent wetu alikuwa tough, na niseme kuwa game ilikuwa side yetu because tuliweza kuwa wide first 7 minutes ilipata kwa tushafunga goals mbili, na hiyo ni plus kwetu, na pia tuna imani kuwa tutasonga mbele tuweze kuwakilisha Kisumu County na Nyanza Saul. Tumeweza kuwa challenge, tumeweza kuwa washindi wa bao mbili, na pia tunashukuru sana Mungu juu kesho tunaingia finali, na sisi tumejipanga, na pia finali kesho nataka kujua ni timu gani tunaenda kuface, hata kama wako juu yetu sana, hata na sisi tunajiamini. Approach game kama hii ilikuwa ngumu because timu kama Nyaguku sijai isikia, so tulichukulia kama finali, and venye nilimotisha vijana niliwaambia sio Sunday ni Sato, and vile wame approach hiyo game niliwaambia go and enjoy yourself, and any moment umeonga juu ya hiyo wanajua kujibamba ni kwa fun ni winning. So today we have the Chapa Dimba semifinals. Chapa Dimba is a soccer extravaganza that has been happening across the country. So today we have the Nyanza regional winners, players from the different counties. We have 8 teams playing. The winning teams will proceed to the finals tomorrow. And tomorrow, the winning team will carry home 250,000 Kenya shillings.